Wandani imetoa makataa ya siku saba kwa wamiliki wa bunduki 4,407 waliokataa kupigwa msasa kujisalimisha kwa maafisa wa polisi. Akiongea alipokuwa anazindua ripoti hiyo ya kupigwa msasa kwa watu hao, waziri wa usalama wa ndani anasema watakaokaidi amri hiyo watachukuliwa kama majambazi hapa nchini. Kati ya wamiliki 10,013 ni 9,000 pekee waliojitokeza kwa ukaguzi. Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa polisi Hillary Mutyambai amewataka maafisa wa polisi wanaomiliki bunduki kujitambulisha kwa stakabadhi, akionya dhidi ya matumizi mabaya ya silaha hizo.